mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama EWURA usimamizi wa utendaji na viwango. Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha 88, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika banda la EWURA. EWURA tumeshiriki katika maonesho ya sherehe za wakulima ama 88 yanayofanyika kitaifa katika mkoa wa Mbeya, viwanja vya John Mwakangale. Na ukifika katika viwanja hivi katika TIC Square utatupata banda la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na ukifika basi katika banda letu utapata elimu ya udhibiti wa huduma za nishati. Ninaposema nishati na maanisha huduma za umeme, petroli na gesi asilia, pamoja na sekta nzima ya maji na usafi wa mazingira. Hivyo ni kuhamasisha wewe Mtanzania ambaye upo Mbeya au umekuja kwa shughuli mbalimbali, usisite kufika katika banda la EWURA. Tuko katika TIC Square opposite na Sagot. Fika katika banda letu. Ninaposema nishati na maanisha sekta ya umeme. Tuna mambo mbalimbali ambayo EWURA inafanya katika sekta ya umeme. Inawezekana wewe ni mkulima unatumia umeme lakini pia hujafahamu haki zako muhimu katika matumizi ya sekta ya umeme. Inawezekana una malalamiko mbalimbali katika matumizi ya sekta hiyo hiyo pia ya umeme, umemlalamikia mtu wa huduma basi hujapata ufumbuzi ambao ulikuwa unautaka. Fika katika banda la EWURA katika viwanja vya John Mwakangale upate elimu. Vile vile nikufahamishe tu kwamba ni kinyume cha sheria kutumia fundi umeme ambaye hana leseni ya EWURA. Na wewe fundi umeme ambaye unanitazama sasa hivi, je, unajua ni taratibu zipi basi unaweza kuzifuata ili uweze kupata leseni ya EWURA? Fika katika banda la EWURA hapa katika viwanja vya John Mwakangale Mbeya tukupatie utaratibu. Mkulima uko hapo, unatumia umeme, unatumia maji, unatumia nishati ya petroli, fika basi ili uweze kujua ni jinsi gani basi EWURA inakurahisishia kupata hizi huduma na vile vile kwa gharama ambayo ni sahihi. Na si hapa Mbeya tu, EWURA pia tumeshiriki katika maonesho ya 88 katika kanda mbalimbali. Kwa kanda ya mashariki tuko mkoa wa Morogoro. Ukifika katika viwanja vya 88 utakutana na banda la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Vile vile kanda ya kati tuko mkoa wa Dodoma, EWURA tumeshiriki. Vile vile kanda ya kaskazini tuko pale viwanja vya Themi Arusha. Ukifika pale utakutana na banda la EWURA. Vile vile tuko kanda ya Ziwa mkoani Mwanza, viwanja vya Nyamhongolo tuko pale. Tuko kote huku ili kukuhakikishia basi wewe mkulima na wewe Mtanzania ambaye utatembelea maonesho haya upate kujua kuhusu udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tunawakaribisha sana. Vile vile inawezekana wewe mkulima unakulima huko kijijini, hakuna vituo vya mafuta. EWURA tupo kukuhamasisha na kukupa utaratibu wa ujenzi wa vituo vya gharama nafuu vijijini. Hivyo ukifika katika mabanda yetu katika kanda zote ambazo nimekwambia, tuna maafisa ambao wamejipanga kukupatia wewe utaratibu wa jinsi gani basi unaweza ukajenga kituo cha gharama nafuu kijijini. Ili kule uliko kwenye shughuli mbalimbali za kilimo zinakuendelea, watu waendelee kupata huduma za nishati kwa wakati. Karibuni sana katika maonesho haya 88 ambayo yana kauli mbiu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Asanteni. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.